Nguva wa bahari nyeusi. Nguva Zahara anaishi katika sehemu yenye giza zaidi chini ya bahari, akiepuka kuonekana na binadamu. Kwani hapo mwanzo aliwahi kuokoa mabaharia, yeye na familia yake. Bila kujua ulikuwa ni mtego. Na ghafla alishuhudia mama yake ananaswa na ndoano. Pia mdogo wake naye alinaswa na ndoano ya pili. Kisha akachukuliwa. Zahara alijaribu kuwaokoa lakini alishindwa kabisa. Baba yake alijaribu kuiokoa familia yake. Naye alikamatwa na kuvutwa na boti ya mwendokasi. Kisha wakapotelea mbali. Zahara alilia kwa uchungu sana. Aliamua kwenda kwenye mizimu ya bahari. Kisha na kuwapa kiapo kuwa hatakuja kuokoa wala kumhurumia binadamu tena. Baada ya miaka mingi, siku moja palikuwa na boti la wasafiri likipita maeneo anayoishi Zahara. Zahara alipowaona, aliingiwa na ghadhabu kubwa. Kisha akaamua kusababisha dhoruba kubwa ya bahari. Na samaki wote walitoweka. Dhoruba ilikuwa ni kama bahari iliyolaaniwa. Mioyo ya wasafiri ilijawa na hofu na vilio huku wakilia na kuomba msaada. Zahara aliwatizama huku akicheka na kusema waache wazame. Zilisikika sauti zikipiga kelele kuomba msaada. Zahara aliwaangalia kisha akaanza kuogelea kuondoka eneo hilo. Baada ya dhoruba kuisha, Zahara alimuona msichana mdogo akilia peke yake kwenye miamba. Zahara aliingiwa na huruma. Akamfuata yule binti mpweke na kumwambia, samahani kwa kuichafua bahari. Msichana yule kwa uoga aliteleza na kuangukia majini. Alilia huku akiomba msaada na kumwangalia Zahara, tafadhali nisaidie. Zahara moyo wake ilibidi uchague kulipiza kisasi au huruma. Alisita kwa muda kisha akaamua kumwokoa mtoto yule. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, Zahara alihisi amani moyoni. Aliamua kumpeleka mtoto yule nchi kavu kisha yeye alirudi majini. Zahara alilia kwa hasira na uchungu huku machozi yanayong'aa yakitiririka usoni kwake. Alienda kwenye mizimu na kuvunja kiapo chake cha kisasi kwa wanadamu. Aliamua kuimaliza chuki yake yote. Zahara aliamua kuanza maisha mapya na kurudi kuishi kwenye maji safi akiwa amejaa matumaini na kuondoka kabisa katika eneo lile la giza. Mwisho.